Tumezuiliwa na laga hapa hivi kuanzia saa 10 usiku, lakini mvua ilianza jana kitu saa 7 ya mchana. Na sasa ndio kwanza tumefika hapa hivi, tumepata maji imejaa. Tumeona gari kama hiyo basi imebebwa na maji, na kuna gari nyingine ndogo upande ule ambayo ni double cup na ilibebwa na maji. Sasa tumekosa uwezo wa kuweza kufuga kwenda kazini, na sisi tuko kwa hii kampuni ya sisi. Sasa tumeshindwa tuweza saidi kaje tuweze kufuga mpaka ng'ombe hiyo. Kama sisi wengine kwa sasa hivi tusipoonekana kwa kazi, tuna hii siku kama za leo tuandikii, ndipo sasa hivi tunakaa tukiwa tunadunda roho akatwa pesa. Kwa upande wa mashauri yangu kutokana na serikali, vile tunaona maji imejaa namna hii, tulikuwa tunafurahia hata serikali nayo akiwa hapo hivyo wanaweza zuia wengine wasifuge. Lakini kuna wale watu vichwa ngumu wanafuga, ndipo wanadogo wanamaji mengi.